hawa wametamba nayo, wanatamba na mashini kabisa. Sasa hii ni mambo gani? Yes. Ukifika hapo juu uambie hii stima waache kutamba nayo. Oh. Wanatumia stima, wanatamba nayo kabisa. Wanatamba nayo. Oh. Na hii sura sijaiona ile hii. Hata yako sijaiona. Haujaniona aje na mimi ndio mwenye area hii? Haya. Wewe ndio mwenye area hii. Mimi ndio mwenye area hii. Na wewe sijakuona wewe unaenda wapi wewe? Simi napanda juu, unapanda juu, unataka kutana. Unapanda juu, nani ongea vipi? Unajua naweza piga simu moja upandishwe kwa lori wewe. Unapandisha watu na lori huku juu. Sio lori hiyo, ni lori ya kukupeleka ndani. Ndani? Eh, ngurani ndani wewe sijakuona area hii. Ama ndio mnaimbia watu makapeti. Unaongea na madhalau. Mnaimbia watu makapeti hapa. Wewe usiniite mwiti. Wewe ni nani? Ama super designer. Designer mgani? Super designer. Wa wapi? Kuna jaribu kuniita mwizi. Designer wa wapi? Ulisikia wapi nimeimba kitu? Na unatafuta nini area hii? Mimi nakuja hapa shughuli zangu na nakuja nikiimba nikiwa na fulana nakuja kutafuta nyumba unaanza kusema mimi naimba. Ah, na sio. Bwana hii unaita unajua hii. Kuta bali nikueleze, kuna jia taingine unasema. Sababu unajua ilia hii pia nami mekua na insecurity. Sata lazima tujue ni nani anaingia wapi. Mimi nakaa insecurity. Hapa na wewe yuko sawa. Ya. Na nikueli kuna hii. Uko na design mzuri. Waja na mjesu wewe. Mina kuwaka njige. Na wewe ujue kubaa kwanza. Mibu unyongeleze. Unabaa yes boy. Nitakute ni kutangeneze designer. Nitakutafuta. Nyumba sasa unatafuta chipi nyumba rumu gapi? Utanisaidia wewe. Ndio namna hii nyumba zote zito ziko. Mm. Na mpaka tuko na swimming pool iko na maji moto. Oya mbaya. Mko na swimming pool? Eh, tuko na swimming pool ya maji moto. Iko na maji moto? Eh. Kwa hivyo nikipita hapo na maji chai mwange ndani. Chai. Ndio namna hiyo. Lakini bado haijatengenezwa, ni mambo na planning. Kwa hivyo umesema naweza fanikiwa kupata nyumba. Nyumba ziko ni mingi, ni yenye wewe utasema. Oh. Nikuwa naputa, kama unaweza nitakutia ya 35 hivi, ama unajua mambo na Nairobi ni kwenye banga sawa, nimekuwa nikipitia huko nikiangalia. 35,000 sio bei mbaya. 35,000 sio bei mbaya, unaweza pata 2 bedroom. 35,000. Kwani nitapata bibi ndani? Ah, sio namna hiyo, si bibi unakuja nayo kama umebarikiwa. Kwani unatafuta? Oh, ama 35,000 kwa mwaka. Kwani unatafuta nyumba ya pesa gapi? Si nimekwambia 35,000 mwezi moja na unalipa deposit ya miezi 2. Tena nalipa nini? Deposit ya miezi 2 na una 35,000. Kwani mbona nalipia miezi deposit? Ah, wewe na nini kama tuelewani wewe? Sina mimi nakuja kuishi kwa nyumba. Mbona nalipia miezi deposit? Mbona nalipia miezi deposit? Ni masharti ile imewekwa na mwenye plot. Sasa masharti ndio anaishi ama ni mimi naishi? Wewe ndio unaishi ndani, lakini sasa ile masharti yanaingilia. Lakini mbona tuelewani wewe unanikula tu? Unajua, acha nikwambie kitu moja. Hii nyumba ni mimi nitakuwa naishi. Sijakataa, na ndiye nikakwambia utalipa 35,000 na deposit ya miezi gapi? Bili, si kweli? Nimekosea wapi? Acha nikuulize swali moja. Wewe unajua mbinguni tumetengenezewa nyumba kila mtu yake? Unajua hiyo? Unajua King Solomon aliua Goliath? Sasa hiyo inaingiliana wapi na mambo ya bloti? Nani kama una hiyo pesa ile? Ukiniangalia hivi nakaa kukusungumuza kukua na mbishana na mtu kama wewe. Sasa unaniingilia vibaya namna mbaya. Nani usipande pale hiyo, nitaita roli na utapeleka ndani. Usijaribu kupanda kama ni mambo ya bios kitu ndio tuangalie huko nje. Hapana, twende tuangalie huko nje. Ndani? Si mambo ya ndani. Twende tuangalie. Hata wewe mimi mwenyewe unijui. Unajua unaongea na nani wewe? Wewe unaongea na nani hata wewe? Unajua unaongea na nani? Hata wewe unajua unaongea na nani? Hai. Unajua unaongea na nani? Wewe unajua unaongea na nani? Jaribu kufanya kitu baya hapa, nipige kijipi uone venye security wanakujaza hapa. Unadhani kitu ni mbali? Usifanye kitu baya.
Kama wewe wakitui. Boch kama nimeongea baya tuelewane. Mimi naogopa watu wakitui haki ya Mungu. Na mtaomba na nikule nguruwe.